Klabu ya Yanga inafanya mazungumzo ya kumsajili mshambuliaji raia wa South Africa PC Muzitau ambaye kwa sasa hana timu na ni mchezaji huru. Yanga inaisaka saini ya mshambuliaji huyo baada ya kuachana na klabu ya Taxi Sandin ya nchini Vietnam, na sasa kama ambavyo nimekwisha kuambia ni mchezaji huru. Sasa Yanga wanahitaji saini yake Pistau kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu kwenye kikosi chao. Inawezekana unajiuliza huyu Pistau ni nani? Pistau ni mchezaji ambaye ni raia wa South Africa na amecheza klabu kama Mamelodi Sundowns ambayo ameichezea kwa mafanikio makubwa, lakini pia ameichezea Witbank Spurs kwa mkopo, na baadaye wakampeleka Brighton and Hove Albion, wakatoka hapo na baadaye akarudishwa Union SG kwa mkopo ambapo alicheza michezo 23 akafunga goli 6, lakini pia Club Brugge kwa mkopo pia alicheza michezo 18 akafunga goli 3, na akatoka hapo akaenda Anderlecht kwa mkopo akacheza michezo 14 akashinda goli 4. Baada ya hapo pia alielekea Al Ahly, hapo ilikuwa ni mwaka 2021 akacheza mpaka 2025 ambapo alicheza mechi 59 akafunga goli 17. Akatoka hapo akaenda Qatar Sports Club ambako alicheza game 9 hajafunga goli hata moja, na akatoka hapo akaenda timu ambayo imemwacha kwa sasa inaitwa Sencrespau Din ambayo pia amecheza michezo 9 akafunga goli moja. Timu ya taifa anacheza timu ya taifa ya South Africa ambako amecheza michezo 52 amefunga jumla ya goli 16. Huyu ni mchezaji ambaye ana umri wa miaka 32 kwa age yake na urefu wake ni futi 5 kwa 7 akiwa ni winga, na ni moja ya wachezaji ambao wamekuwa na kiwango bora sana akiwa katika timu ambazo amezichezea Pistau. Yanga wanahitaji saini yake kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu, hususan kuelekea katika mashindano ya kimataifa ambapo watamuongeza Pistau. Basi itakuwa ni sehemu ya kuhakikisha kwamba wanakuwa na kikosi bora kabisa na kikosi kipana. Inavyosemekana tayari rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said tayari amekwisha kukaa na mawakala wa Pistau na kuanza kuzungumza nao juu ya uwezekano wa mchezaji huyu kwenda kukipiga katika klabu ya Dar es Salaam Young African, klabu ambayo kwa sasa ina mafanikio makubwa sana na wakiendelea kulisaka taji la ligi kuu ya Tanzania NBC. Yanga wanatafuta saini ya Pistau kwa gharama kubwa sana, lakini pia wakitafuta kwa nguvu na wakionekana kupush dili hili kuhakikisha Pistau anatua pale Jangwani na kukipiga Kakane na Okelo pale, lakini pia Pacome Zouzoua mambo yanakuwa vizuri sana. Yanga wanaendelea kujiimarisha kwenye kikosi chao na mpaka sasa tayari kuna tetesi kadha wa kadha za baadhi ya wachezaji kutoa kwenye kikosi cha Yanga, na wachezaji wengi wamekuwa wakihusishwa kutoa pale Jangwani, lakini pia tunaona namna ambavyo Yanga wanajaribu kutengeneza kikosi chao kuhakikisha kwamba panapo dirisha la usajili likifunguliwa basi tayari wao wamemalizana na kila kitu, na wanajaribu pengine kukwepa zile kukimbizana na wachezaji na kuanza kugombea saini za wachezaji. Sasa endapo dili hili litafanikiwa, basi Yanga atakuwa amejiweka kwenye nafasi nzuri sana ya kuendea kwenye michuano ya kimataifa ambayo inakwenda kufanyika, lakini pia watakuwa wamejiwekea nafasi kubwa sana ukielekea kwenye michuano mbalimbali hususan kwenye ligi kuu, lakini pia kombe la shirikisho la Tanzania. Yanga wanaelekea ama wanapushi sana dili hili, na inavyoonekana kuna asilimia kubwa sana ya Pistau kutoa katika viunga vya Jangwani kwa ajili ya kwenda kukipiga. Endapo watapata saini ya Pistau, basi Yanga watakuwa na nguvu kubwa sana katika eneo hilo la ushambuliaji. Nikukumbushe tu kwamba Yanga mpaka sasa tayari wanafanya jitihada za kumrudisha mchezaji Azizi Ki, lakini pia wakiwa wanafanya mchakato wa kumpata kocha mpya, na mpaka sasa tayari jina la Mokwena alipo kwenye listi nzuri sana ya wale ambao wanapigiwa chapuo kuweza kutoa pale Jangwani. Mokwena ambaye ni kocha bora kabisa, lakini pia ni moja ya makocha wazuri kabisa ambao wamewahi kufundisha klabu kubwa barani Afrika, na wamefundisha wamefundisha klabu hizo kwa matokeo makubwa ama kwa mafanikio makubwa, akiwa amefundisha klabu kama Wydad, amefundisha klabu kama Mamelodi, lakini pia Orlando Pirates na MC Alger, lakini kwa sasa hivi yuko Al Ittihad akiwa ni moja ya makocha wazuri sana ambao wanatazamiwa kutua pale Jangwani
na akitua pia inasemekana pia mchezaji Azizi Ki naye ambioni kabisa kutua katika klabu hiyo ya Jangwani. Endelea kwa karibu kabisa na Dunia Digital. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment.